Wait, pardon, Jurava. Mwange Lucene, Mwango Mer Muguleli. Send the Sanamus, my senator, for the letter of him. A very good day. Nimetumia sote isipokuwa moja tu nilibakisha. Sasa kuna wakati mheshimiwa alisema naye tutarudisha na yangu naye tayari nimeweka chini. Sijui tutafanya namna gani. Auto fit ambayo ilikuwa nimechukua ilikuwa mafuno fomi, lakini 6 ilikuwa ni NPK. So ni mwenyewe nikataka naye tufukuze njia, lakini kama itafika kiwango ya ambaye tunapatiwa mbolea ambaye sio sahihi, wakulima pia nao watakuwa na hasara. Tayari nimetumia out of 6, 5 nimetumia, moja na nimerudisha. Hawa kampuni ambazo zilitoa hizo mbolea wanajulikana. Hata moja tuliona hapa Karianduzi na Kuru County anatumia diatomite na kupackage na kuita lime ama soil booster. Huyo mtu anajulikana, kampuni inajulikana, Attorney General hapo na registration ya hizo makampuni. We want to call Attorney General to ensure those companies who have been supplying fertilizer which is fake must be registered with immediate effect. Hiyo ndio tunasema makampuni zote ambazo ilileta fake na ifungwe kabisa. Umejiandikisha ukienda kesho unafaa upewe mbolea ya top dressing ili mambo mengine tuongee baadaye. Na hivyo ndo maneno iko. Kwa hivyo nikiwa hapa na mimi napitisha hivyo. Na hiyo nikisikia imeenda kinyume nitajua kwamba mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya nafaka. And we want to encourage the president. Kama umeondoka na unaruwaza ya nchi ya Kenya, kuna vumbi ambayo iko katika koti yako na kunguni ambao wako katika koti lako mheshimiwa rais, finya hao watu. Finya hao kunguni kabisa. Sisi tutakusaidia. Kwa sababu kilio cha mwenye haki, Mungu anakisikia.